unene ithana limasanje ngamandi wabukholiya geita leliko wela keki ululiko bana ngama khoyeka shila hangwako kwandijelela yene janga kubukota wansaraba ubuganga wansaraba bule sabya bantu obanyola abalo giyo shila gete mihayo unene nali nakhoya pakamya giko mina mnane nakokhoya kana abalo giyo lakini nakakhinda kwandijelela yene leliko mbano bebe mana gege kubukota wansaraba ho wene kiri alafu mana gege gege kubukota wansaraba botina mi hange nge yatakara oy ukula gurwa noko chambi lango koye alafu le kane ni mi hayo yenge fataka buko ta wansa ba kwandi jalo yene boli na sorobo boli na faida no bebo okupa na to cheni ko namara arichi italaga majomba ja na shoka lo kabele chamba ikabela ya ndakalo wa viongozi wa serikali wapi watu atikihamba
ediwani wa kabila sambamba na mwenyekiti wa kijiji Mike Rukasi. Wapi mwenyekiti? Mare mima data sambamba no masibu Rukasi Onesimo. Mwenezi kata kutoka pande za Nkunguru sambamba na watendaji wote wapo kwenye sherehe hii. Soko soko mwe wa rais Kanyanda chare Nyanda birishetaya nipo kwa mtara mwasiria mtara mwasiria mabuganga bwa salaba usanga mwana kashike aletiwa wadu. Tuko pamoja. Wapi Nkamba Sengerema?
Mae Osanga Mira kuwa sahau Makikoroba zengo wa ukengi Na mlago kweji Josefu Chuta Manyanya Sambamba Nolewa Matias Wapi sana Matias Pamoja na mwenu kwa Ngogo Tuko pamoja sana kujisherehe Baleda hiwa wa embalelo, baga tulekaji. Asante sana.